Nani naye ah. Abdalla. Karibu. Ah tu. Sikwema lakini. Sawa sawa. Ah nikakuona hivi mjue watu wa Bolt mnajificha sana. Sababu umepaki pale mimi nilikuwa sijakuona. Ila hizi barabara sasa hivi barabara zinakuwa zinasaidia kidogo. Kwa sababu kama uendeshaji wa gari hampati shida sana nyie watu wenye magari. Na sana sisi tu wa mgundo tu tunaotembea ndo tunapata changamoto. Ila sasa hivi mimi naona kama mambo ya mpira Yanga wanajitahidi. Kwa sababu Yanga kama misimu mingapi huko nyuma nilikuwa nasikia kelele, ila sasa hivi na kila nikisikiliza mechi nakuta tu wameshinda. Ah. Yaani wanawake ni viumbe vya ajabu. Yaani mwanamke bwana unaweza mwanamke unaweza ukampa kila kitu lakini bado akakuchiti. Yani unaweza ukampa hela, ukampa nyumba, ukampa sehemu ya kuishi, lakini akikutana na mtu mjanja mjanja umemkosa. Kuna hivi mimi unajua kwenye kujenga nikajuaga eti issue ukiwa ukitaka kujenga hivi. Kumbe kuna vitu bwana unatakiwa uzingatie. Yaani mimi kuna nyumba nimejenga nimekutana na mtu akanishauri nitumie hizi nani white schemes za Magic Builders hizi. Ukipaka kwenye ukuta kumbe rangi haitoki bwana. Ukipaka rangi haipate tatizo, changamoto sijui za fungus ya ukuta sijui. Ukuta au banduki kabisa hizi. Kumbe kuna elimu nayo ya nani kufuatilia mambo ya ujenzi ya. Yaani sasa hivi mimi naona hapa nani mambo ya dini haya. Eti useme watu mkitofautiana kidogo tukiendekeza kuwa na tofauti nakuja kuleta madhara. Ni heri tuwe tu wamoja, tushikane tu, hii itakuwa nzuri. Yaani tukianza kujitenga sijui eti hawa huku itakuja kuleta matatizo hii. Boda nao kukimbiza sasa hivi pikipiki. Yaani ukikaa kidogo ndio maana wanapataga ajali hao. Kama huyu amepita hapo. Yaani uwezi tegemea kama eti unajiuliza paka huyu anaendesha ni kichaa au ana agent mama. Ila watu yani unakuta mtu anapita na pikipiki kama vile kama hajui uhai thamani ya uhai wake au hajui ana familia au nini. Yani anapita tu haelewi. Ndio inatokeaga mtu unapata ajali we hapo nimefika. Mtu anapata ajali. Mzee ameogopa wewe. Hapo maliza sasa. Maliza safari hapo. Hapa msoma? Hapo maliza tu safari hapo. Mimi nashukia. Unasoma 4000. Hapa sasa change mtaalamu. Yabaki shingapi hapo? Yabaki buku wose. Nadhani nizuie tu. Kuzuie? Yes, kibinadamu sasa yabaki 1000. Yaani kama mimi nilishindwa kujizuia story nikawa nakupa unijibu. Na wewe jitahidi usizuie. Yaani usizuie hiyo. Ah, sasa sisi wanaume, yaani wanaume ushanielewa. Yaani wanaume mwanangu. Sasa story unataka sasa hivi ushachelewa mzee. Change mimi nisepe. Sasa tunasema sio watoto wa kiume. Sio ushachelewa yeye. Tunasema kama watoto wa kiume mtu akikupigisha story unatakiwa ujibu. Tunasaidiana vipi watoto wa kiume? Ba man. Eh hapo ungecheki 1000 sasa. Hii account yako Richard. Kwa sababu kama mtu anakupigisha Richard mwanangu Richard anakupigisha story wewe unajifanya huko busy na uendeshaji ni gee change hapo. Si fresh, acha nizuie tu.
Uzuie nini kaka? Nizuie nikae basi nyota na nini, sio jua. Kazi zetu hizi ni wan support. Usio hivyo bwana, tulipizi ubaya kwa wema, eti kwa wema. Hatulipizi wema kwa ubaya. Shit. Hatulipizi. Anyway, hatu yani ubaya na wema, sawa? Au yani hapo arrange. Fanya kitu kimoja, acha nizuie ili buku na nini. Au sio ndugu yangu? Kimya nalo jibu, alafu jibu zuri kwa wewe uliyekalia wa kimya. Shanifahamu. Eka na kanyota na nini? Si binadamu. Tungekuwa milima tusingekutana. Sisi ni binadamu. Shanifahamu. Kwa hiyo ndio hivyo kiongozi. Bwana mimi nashukuru, imekuwa wakati mzuri sana kwa na abiria ndugu yangu. Na nisikufiche stories zako kama ulivyosema pale Magic Builder, si ndio? Nisikie Magic Builder, kuna wall put, white scheme na nini? Yote hivyo mwanangu mimi nafuatilia. Na Magic Builder sio hiyo white scheme tu. Chenelewa. Kwa hiyo Magic Builder hata na nini wana hizi nini hizi? Magic Gypsum Board na nini, vitu kama hivyo. Kwa kwenye issue ya ujenzi mimi mwenyewe nawasupport, mimi mwenyewe natumia Magic Builder kwa sababu wanatusupport wa Tanzania. Hivyo tunasupportiana. Na wewe ili buku mimi nakuahidi, trust me. Kwenye hili hii hela yako ili buku sichezei. Naenda kununua hizo white scheme na hizo gypsum board, naenda kwenye ujenzi wangu ili buku lako litakumbukwa. Hapo ungenigea change sasa hili mambo ya tuende nani? Mimi ni wahi kwenye nani issue zangu na wewe pia. Taka. Tana yako hii sawa. Shika hii. Chenji yako shingabi? Buku tu. Shika 2000. Basi fleshi. Naomba nitafutie na mimi buku hapa. Ah, kwa sababu hapo kama umeni bless na fleshi. Ah, wewe. Na kuheshimu. Naomba nitafutie. Sema hizi story ulikuwa utaki kaka. Mwenye muda. Story ulikuwa utaki kaka. Kaka nitafutie buku wesee na haraka. Kwa hiyo kumbe kuongea unaweza tu. Ugawa utaki shobo. Naomba nitafutie buku. Kaka njoo tupige story nje, akitokea mtu tunamuomba, kumbe kupiga story unaweza. Wewe.